Moshe. Kitu ntamu mpaka chicken mina tema mate. Kitu safi mpaka chicken lamba kaskari. Kitu wet mpaka duna drip kwa vidole. Yam yam ui lamba tukila wikendi. Jukwa nini hii kitu inanuka kama ziwa. Jukwa nini unadhani mina bongo jinga. Amo shaskia hiyo sauti ni kijana. Tena kulingana na toki nimechagua. Usha jijazia na ukanipa 19. Tasira usha jenga na hiyo kichwa yako kubwa. Acha nrudi topi mi istaki kubishana. Na wajanja niweleze kitu mina lamba. Kitu mina lamba ni ice cream. Na city ni pussy vile uliku na dhani. Sache kiwe kiti hapo jifanya jaji. Jifanya msafi na utolewa kivajin.